Wewe ni mwanzo na mwisho. Wewe ni Mungu ambaye hubadiliki. Na ahadi zako ni za kweli Bwana. Baba tunakuabudu. Baba tunakuamini Bwana. Tunakuenzi mfalme wa utukufu. Tunalitukuza na kulibariki jina lako. Maana hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe. Jina lako liinuliwe. Jina lako litukuzwe milele yote. Asante Baba yetu wa mbinguni. Nazidi kukaribisha wewe mfalme wa utukufu. Ukachukue hatamu na kutawala. Ukabariki mtumishi wako Bwana. Ukabariki neno lako. Napozidi kunyenyekea. Baba tuko tayari kula na kunywa mezani pako. Basi Baba karibu Bwana ukachukue hatamu wewe. Ukamchukue kila ndugu na dada mali hapa. Neema yako ikamshikilie kila mmoja. Maana Baba ulipo wewe Yesu Kristo yote yanawezekana Bwana. Wewe uponyaji unawezekana. Kujaza kunawezekana. Karibu Baba yetu wa mbinguni mpenzi. Ukachukue hatamu na ukatawale. Maana ni wewe yule jana leo na hata milele. Katika jina lako Bwana Yesu nimeomba. Amen. Amen.